Iagiza Tume ya Maendeleo ya Ushirika nchini kuwasimamia kamilifu wenye viti na wakurugenzi wa bodi za mazao ili wawasaidie wakulima hasa katika kuhakikisha wananufaika na shughuli za kilimo wanazozifanya. Kutoka jijini Dodoma, Blaya Moses na habari zaidi kwa usiku huu. Kauli ya serikali imetolewa na naibu waziri wizara ya kilimo Innocent Bashungu jijini Dodoma wakati akifungua kikao kazi cha watendaji wa Tume ya Ushirika, makamishna wa tume hiyo, wenye viti na wakurugenzi wa bodi za mazao. Limehujumiwa kumpa bei ya chini mkulima. Sasa sisi toke hapa na azimio kwamba tutashirikiana kwa pamoja, tutahakisha tunakuwa tuna mikakati ya kutomlazimisha rais wetu kwenda kwenye mazao mengine kuokoa jahazi kama alivyookoa jahazi kwenye korosho. Pia naibu waziri Bashungu akatoa maelekezo kwa Tume ya Maendeleo ya Ushirika kuja na mkakati wa kurudisha imani kwa wakulima kuhusu utendaji kazi wa ushirika. Swala la wakulima wetu kutokuwa na imani na ushirika, lazima tutoke hapa na mkakati. Tunarudishaje imani ya wakulima kwamba ushirika ndicho chombo ambacho kitaweza kuwasaidia kuongeza tija mashambani, kuzalisha zaidi ili waweze kujikwamua kutoka kwenye maskini, lakini baada ya kuvuna mazao haya ambayo tutawasaidia kuongeza tija, bodi za mazao na Tume ya Maendeleo ya Ushirika ni mkakati gani sasa tunawapelekea wakulima wetu ambao utawapa imani kwamba tija tutakayowasaidia kuzalisha, mavuno watakayoyapata, tuna mkakati wa kupata mazao na masoko ya uhakika. Mwenyekiti wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Dr. Titus Kamani anasema tume hiyo imebaini changamoto za masoko katika baadhi ya mazao ikiwemo tumbaku. Hilo nalo linaweza likapata majibu. Kwa mfano, kuna kitu wanaita joint enterprises. Joint enterprise inaunganisha mawazo ya unioni mbalimbali ambao wanakuwa na sauti ya pamoja katika kujadili na kupanga bei na wale wanunuzi. Sasa mwelekeo wa serikali, japo hizi joint enterprises najua ziko kisheria katika mfumo wa ushirika, lakini kwa mtazamo mwingine inaonekana kama zinaangaliwa kwa mtazamo hasi. Sasa hili nafikiri inahitaji kufafanuliwa vizuri zaidi ili pale serikali inapotoa uamuzi itoe uamuzi ulio informed ya kutosha. Licha ya juhudi zinazofanywa na serikali katika kuboresha sekta ya kilimo, bado sekta hiyo inakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo pembejeo na masoko ya uhakika, hali inayomfanya mkulima kutonufaika na jasho lake. Kutoka jijini Dodoma, Blaya Moses, Star TV. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr Bashiru amesema baadhi ya mabeberu